Uende kazini leo? Nakwenda mama. Ah. Ukirudi uje na Jamila hapa. Na wewe mwenyewe kutafuta sehemu nyingine kulala. Mimi nitalala hapa hapa nje, lakini Jamila hapana mama. Jamila hana kosa. Mimi mwenyewe ndio niliondoka bila kumwaga. Nimemfumania na mwanaume mwingine. Uongo. Ah. Wewe huwezi kuamini. Ila mimi ndio nimemuona. Namhitaji Jamila hapa leo jioni. Tadeo alikuja hapa jana. Umeonana naye? Alinipa lifti jana. Mliongea chochote labda? Simtaki. Mimi sina maana kwamba umkubalie. Na wala siwezi kuingilia uhuru wako. Mama, mimi ni mjamzito kwa sasa. Na pia siko tayari kuolewa na Tadeo. Lakini hala ni akutaki Jamila. Na Tadeo pia anifai mama. Mama unagubu wewe. Na kuona tunavyohangaika. Hivi unadhani ule mama atakubali uole na mwanae kweli? Kila mtu na bahati yake. Subutu, sio kwa yule mama. Hodi. Hodi wenyewe. Karibu. Asante. Habari yako? Salama. Mama yupo? Hayupo. Chukua mzigo wake huo. Hajaniachia maagizo kupokea mzigo wote. Jamila. Hebu na wewe acha kwanza ukakisi bwana, mapenzi gani hayo? Kwani lazima? Najua sio lazima, eh? Na sitaki mimi nikulazimishe. Unanijua vizuri sana jinsi ninavyokuheshimu. Sikutaki. Unitaki kwa sababu nilikukosea, lakini unanipenda kwa sababu nakujali sana. Sikia nikwambie, nina mume wangu. Ninaomba usahau kuhusu mimi. Sawa? Najua. Najua Jamila. Lakini siwezi nikasahau fadhila zako. Ninajisikia amani sana kukuona muda wote una furaha, eh? Nifukuze mimi, usifukuze mapenzi yangu. Allan. Najua dhambi uliyofanya ni kubwa sana. Kwanza unapoteza muda wako tukuongea na mimi. Chukua 50 zako niache na 50 zangu. Nisikize kwa makini. Nipo tayari kuonyesha vijiji pesa zako ambavyo umelipa kuliko Jamila. Sifanyi mzaha, namtaka mke wangu kweli. Hatupasi kugombana kwa sababu yao. Kwa sababu wanawake wametoka katika ubavu wetu. Tuishi nao kwa akili. Mimi sitaki kujua hilo. Tuishi nao kwa akili au kwa ujinga. Lakini namtaka Jamila wangu. Jamila wako au wanaume wote? Vyovyote vile Allan, lakini kama unataka kuishi kwa amani, acha na yule mwanamke. Acha naye kabisa wewe. Okay. Kama utaweza kutoa ujauzito wa Jamila, atakuwa kwako. Lakini kama utashindwa, Jamila ataendelea kuwa kwangu. Kwa ajili ya kupata kila linalojiri, tafadhali subscribe katika channel yetu na ubonyeze link inayojitokeza ili kufurahia video zaidi.